kama mjuavyo vile vile elimu ndio ngao, ndio silaha ya kumwezesha mwanadamu siku hizi kufanya mambo mengi, kufanya yale ambayo inamfaa maisha yake na jamaa zake. Na ukiwa elimu imekuwa ni hohehohe, basi wewe vile vile maisha yako inaweza kuwa vile vile hohehohe. Na hapana mtu anataka kuwa maisha yake yawe hohehohe, inataka maisha ya kibinadamu.